بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أما بعد فيا أمة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ليو kwenye darasa zetu za usuli fiqhi tuzungumza habari inayojulikana katika vitabu kwa jina la azima na ruhsa. Kuna mambo katika sharia huambiwa yameazimiwa. Kuna na mambo katika sharia yaambiwa yameruhusiwa. Kama wanavyosema walivyosema baadhi ya wanawake wa kiswahaba katika masala ya kutembelea makaburi wanawake, wakasema nuhina an ziyaratil kuburi, sisi wanawake tumekatazwa kutembelea makaburi. Walam yu'zam alaina, wala hatukufanyiwa azima katika kutozuru makaburi, hatukushindiliwa, hatukushikiliwa, hatukutiliwa mkazo mno kwa kwamba tusilifanye hilo jambo. Azima ni lile jambo ambalo lafanywa kwa aljiddi, kwa mkazo wa kujipinda mtu. Na aljiddu maana yake kwa lugha ya Kiarabu ni neno linalosimama kinyume na mzaha. Leo Arabu wakwambia jat, bijat, asili wangesema bijid, lakini lugha ya kisokoni wasema bijat. Wambia mtu fulani amekuja kwa bijat, kweli, yani kwa kikweli kweli ankuja bijat. Na kwa lugha ya Kiarabu vile vile za kusema ana jadun fi hadha al-amri, mimi am serious about this matter, ana jadun, sifanyi umatezo katika hili, katika jambo la kuwa ni ukweli. Kuna kisa cha wakati fulani wakina Mutanabbi, ule mshairi mashuhuri sana wa Kiarabu, mfalme wa wakati ule alitaka kwenda vita, na wakati huo ni kama vile vile ambavyo yako pia mpaka sasa katika wakati huu, watu wakitaka kufanya jambo wenda kwa waganga, wakawauliza nifanye au nisifanye. Waganga wakaangalia katika vitabu wakasema ya kwamba jambo hili usilifanye, ulikifanya utapata hasara au hutofaulu. Basi madamu mganga amenambia sifanye, sifanye. Mpaka leo tuna wenye kwenda kwa waganga kuuliza nataka kuoa, ni oe lini?
siku njema ni gani, mwezi mwema ni gani, na saa njema ni gani, na Mtume amesema la tuadul ayyama fatuadiyakum, musizifanyia uadui siku nazo zikawafanyia uadui. Mtu inuka tu mwenye atasema siku ya Jumatatu kwangu mimi si nzuri, nikifanya jambo Jumatatu halivi, mimi siku yangu Jumatano siku ya bahati yangu. Hakuna mambo hayo. Sasa huyu mfalme wa wakati huo akaenda akawauliza waganga, wakamwambia usende katika vita, vitakuwa hasara juu yetu. Ule mfalume akaona kwamba challenge ni kubwa sana katika jambo lile, ametakiwa mno kwenye mapambano haya, itakuwa ni aibu akitojitokeza kwenda kupigana. Basi akamkhalifu mganga ule mfalume, akakata shauri. Ndio hapa tunasema akawa na azima ya nguvu ya kwenda kulifanya. Fahazama ala alkhuruji lihadha alharbi, tumia neno la azama na azima kwenye hapa. Basi alipotoka kwenda kupigana akashinda, atena akashinda sana. Aliposhinda akirudi katika vita, Almutanabbi akatoa hili shairi linalosema asaifu asdaqu imba'an min alkutubi fi haddihi alhaddu baina aljiddi wallaibi bidhu safaihi la judu sahaifi fi mutunihinna jalau shaki wa riyabi. Yani upanga asaifu asdaqu imba'an, upanga watoa habari nzuri zaidi za ukweli, minal kutubi kuliko vitabu vya waganga. Fi haddihi kwenye makali yake, alhaddu kuna mpaka, baina aljiddi wallaibi, kati ya ukweli na mchezo. Bidhu safai sahaifi, bidhu safaihi, hizo panga ni nyeupe za mabapa. Bapa ni lile tasa la panga lile. Bidhu safaihi la sudu sahaifi, panga zina mabapa meupe, yani lile tasa lake. La sudu sahaifi, sio mbasho. Mbasho ni hizi, sio mbasho nyeusi, yani kwa wino. Fimutuni hinna, ndani ya matini za panga, kuna matini ya kitabu ni yali aliyoandikwa ndani, ndani ya matini za panga jala ushaki wa riabi, kuna kuondosha shaka na riba na raibi. Panga huondoa wasiwasi wa vitabu, kwamba usipigane, nyote haikukusimamia wewe. Sasa fasiri hili neno la al-azmu, maana yake ni al-jiddu. Ani? Huyu hakudai uchumi, alikuwa ni mshairi tu. Hili neno tanabaa amu tanabiun lina maana ya mtu kuprofesai, kunena maneno yatakaokuja baadaye. Lakini huyu si katika waliojidai uchumi. Yeye alikuwa akitoa mashairi na mashairi yake makali yalikwenda yale mashairi yake mpaka yakamuua.
Manake alitoa shairi akasema, asaifu wal baida utaarifuni wal lauhu wal qirtasu wal qalamu. Akajisifu kwamba mimi katika vita sikimbii, upanga unanifahamu mimi nani. Asaifu wal baidau, na makawanda ya vita, upanga na makawanda ya vita, taharifu ni vyote vinanijua mimi. Walauhu, lauhu kibao cha kuandika, wal kirtasu na karatasi, wal kalamu na kalamu zani. Yani mimi ni mtu wa kupigana vita, kwenye makawanda ya vita ni mtu, na kwenye kuandikia na mashairi vile vile ni mtu. Na tabia wa shairi kujisifu, hata washairi wetu wa Kiswahili wanalo hilo jambo la kujisifu. Ana fulani ana ibn man nubita bihi, Waarabu wengine, mimi ni mtoto wa huyo uliyepewa habari zake. Waswahili unena ni lumbapo pa walumbi hatoki mtu kulumba, mfumbaji hanifumbi kwa fumbo likanifumba, ninenapo situtumbi kama wanavyotutumba. Mtu hawezi kupanga la urongo liwe kweli. Katika kujisifu kiwa shairi, ni kazi yao washairi kujisifu. Ni kama kwamba mashairi hayafani ila wajisifu. Al-azmu al-jiddu wa minhu al-hazima. Al-jiddu ma'aqada alayhi qalbuka min al-amri. Andika bwana, andika al-jiddu ma'aqada alayhi al-qalbu min amrin annaka satafaluhu. Al-jiddu ma'aqada alayhi al-qalbu min amrin annaka satafaluhu. Yani al-azmu ma aqada alayhi al-qalbu annaka min amrin annaka satafaluhu. Kuna azmun wa hazmun. Azmun wa hazmun wa azmun. Hazmu ni mtu kutoka shakani, lina maana kufanya jambo kwa kutoka shakani. Alhazimu alladhi yahtatu fil umuri, ni ule atoka shakani katika mambo. Mafhum? Na alazimu ni ule ambaye kwamba husimama upande wa nguvu kwenye jambo, kwamba halitonishinda mimi. Kama mfano wa Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu na Umar ibn al-Khattab. Mtume siku moja alimuuliza Abu Bakr, mata tutiru ya Abu Bakr? Akamwambia, utiru awwala al-laili. Abu Bakr, wewe ufanya witiri lini? Akamwambia, mwanzo mwanzo usiku fanya witiri wangu, kabla sijalala, yani kabla naum. Akamwambia, wamata tutiru ya Umar, na ni lini unapofanya witiri ewe Umar? Basi Umar akamwambia, fi akhiri laili, imiwitiri ufanya mwisho wa usiku. Sasa Abu Bakr akifanya mwanzo wa usiku huwa bado hajalala yeye, kwa hivyo ametoka shakani kwamba nisije nikafinikwa na usingizi. Fahuwa yutiru min awali laili hazman, hazman. Fa Abu Bakr hazimun fi hadha al-amr. Amma Umar fa innahu yanam. Umar alikuwa kilala na akisema sitoshindwa kuinuka,
tapigana na usingizi ni amke kama ninavyoamka. Na wanazuoni wa fiqh husema akhadha Abu Bakr bil hazmi wa akhadha Umar bil azmi. ومن الأفضل أن من الأفضل أن يجمع الرجل بين الأمرين بين الحزم والعزم. mtu takakusanya yote mawili awe na hazmi awe na azmi, awe ni mtu kutoka shakani na awe mwenye nguvu katika kulifanya lile jambo. wala khaira fi hazmin laysa ma'ahu azmun wala khaira fi azmin laysa ma'ahu hazmun. Yote mawili yatakikaniwa. Na azmu vile vile ni kama ile aya ambayo kwamba maana ya azmi imekuja kwa kusubiri kwenye jambo. Azmu, kashika jambo ukasubiri juu ya lile jambo. Kusipatikane jambo likakupinga wewe kuendelea na lile jambo. Ukawa wewe kwa mfano wafanya amali ya da'wa, ukataewa, ukatuyuliwa, ukadhaniwa maovu, ukatangaziwa maovu, ukapata mambo mengi ya frustration ambao kwetu sisi tuhuita ndumindra frustration, mambo ya kukuwekea vikwazo kama alivyowekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam vikwazo vingi sallallahu alaihi wasallam, wenye kumpiga kwa mawe, wenye kumtukana. Na Mtume siku zote alikuwa akipata ndia ya kuyapuza mambo yale. Na kama mwanadamu, mara nyingine yale mambo alikuwa akizidi. Yale mambo ya frustration yalikuwa yakizidi hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimwekea takataka ili akitoka mapema azikanyage chafu wa ngamia na mavi na nini kwenye ndia zake, mpaka zikarekodiwa hizi katika Qur'ani: tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa mraatu hammalatal hatab. Huyu ndio alikuwa peka uchafu ndia ya Mtume, mkewe akiitwa Umu Jamil, naye alikuwa na sura mbaya kebehe. Mwenyewe Umu Jamil alikuwa akijua kwamba mimi sura zangu mbovu, akimwambia mumewe Abu Lahab, wanipenda? Nakupenda, nakupenda sana, sura zangu nzuri. Abu Lahab akamwambia sura zako nzuri? Akamwambia hapana, mimi najijua mwenyewe, sina sura nzuri, umekaa kwa ajili ya mali ya babangu. Akitwa Umu Jamil alikuwa mwanamke sura kebehe na mpochofu wa ulimi, akisema Muhammadan, akisema mudhamma man qalaina, hakusema Muhammad, akisema mudhamma man qalaina wa dinahu abaina. Mudhamma, tumemtukia na dini yake tumeikataa. Muhammad maana yake mwenye kusifiwa, Allahumma salli wa sallim alayhi. Na mudhammam ni mwenye kutukanwa. Basi badali ya Muhammad yeye akaibadilisha akamwita mudhammam. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi sarafahu min dhammi. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyemweka mbali na kunitukana mimi. Faana Muhammadun walastu bimudhammamin, mimi naitwa Muhammad siitwi mudhammam. Basi
akasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na duati nao wataka mtu akipata majonzi, sikitiko, kinyezi, kwa kuwa kuna watu hawampendi, kuna watu wamemtukia, kuna watu wamtukana, yataka atafute ndia ya kuyafanya madogo yale, kuyafanya hayana maana. Hii sabri iko katika Qur'ani, katika maneno haya ya azmu. Walakad ahidna ila adama min kablu fanasia walam najid lahu azma. Wanavyoni wamefasiri walam najid lahu sabra, asisubiri katika kutokula kwenye ule mti. Na Adam, fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Hebu watu baada ya kuwa wana Qur'ani, na Qur'ani hufasiri Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu, hapa hakuna alinena nini Adamu? Adamu alinena nini? Katika aya nyingine Adamu na Hawa wametajwa, limetajwa walilolinena. Asemaje Hafidh? Qala rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala walisema rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hii iko katika Qur'ani. Sasa jamaa ukwambia hakunena hii, aliona katika mguu wa arshi kumeandikwa Muhammad, akauliza Muhammad nani? Akaambiwa Muhammad ni katika watoto wako mwisho wa mitume. Akasema Allahumma shafi'ni bihi, nipa shafaa, nipa msamaha kwa jina la Muhammad. Na akajifundisha Allahumma wengine. Sasa hawa matua watu wa turuki, hawa sufiina masufi, usema Allahumma shafini bi Muhammad, nipa msamaha kwa jina la Muhammad, ndivyo walivyonena. Na hawa jamaa wengine mashia wanavyonena, alisema Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin wa aliyin wa fatimata wa ibnaihima, ndivyo alivyonena. Sasa hebu naambia wewe kwa fikira zako, tukiwa tumepokea katika Qur'ani lililonenwa, tuna haja kwenda kutafuta mengine sisi tena? Ndio neno hili Qur'ani, sa qala rabbana inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana lakunanna minal khasirin. Kuna kijana mmoja katika hizi zilizoingia hivi sasa, mawasiliano ya mnalolijua, laitwa WhatsApp, akanetia clip ya video, ni katika hawa jamaa, yani kunionyesha mimi huja ya kwamba hii atawasulu bila shasu iko. Hiyo clip ya red ya video alizungumza ni shekhe mkubwa wa chuo kikuu cha Misri, akasema Adamu alisema Allahumma inni asaluka bihaqi Muhammadin wa ali Muhammadin wa aliyin wa Fatima wa ibnihima. Kisha akasema huyu Misri,
والكلام ده موجود في جميع كتب التفاسير منهاية ياكو كتك في تبوفيوته وتفسير موجود في ابن كثير شكا شكوان ده وموجود في القرطبي وموجود في الطبري وموجود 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 في كتب التفاسير كلها pale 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 kisoma ile kimsikizo le Misri ile majaku yake nikamwandikia katika ile ile WhatsApp nikamwambia huyu shekhe wa Kimisri ni mshia huyu na ni jirongo hili limesema haya maneno kufurahisha watu na wewe mwanachuoni ni msome vitabu vilivyotajwa vimetajwa kwa majina vinajulikana na wewe unavyo hebu nenda kavisome katika hili neno la fatalaka adamu min rabbihi kalimati uangalie wanavyoni wasema mahi ya hadhihi kalimati maneno gani nenda ukasome mimi sitaki kukwambia mengi ule bwana akapotea akaingia mitini na mawinguni hakuniji Lakini mimi nikabaki katika ruango sema mimi nimesema kwa kiasi tu cha mambo yalivyo. Lakini akaniangalia hawa wenye tafsiri nikashika Ibn Kathir. Hakuna habari hiyo kabisa. Nikashika At-Tabari asili ya maneno ya taharufu hakuna. Nikashika Baylawi kimya hataji kama. Mtukutu katika mambo haya zaidi yaweza kuwa ni mwenye al-bahrul muhit mtafsiri nawe kana kaangalia zadul masiri nkaangalia na tafsiri nyingine kadhaa ambazo kwamba yeye hakuzitaja kisha nkarudi nkaombea yule bwana wewe bwana ikiwa umeziangalia tafsiri umeyaona ikiwa huzikuziangalia mimi nakuhakishia umeziangalia Hamna mambo hayo ndugu zetu. Usifanye upindanifu na upasito. Lililo sahihi tukubaliane, tusaidiane. Vita vya dini. Mikao haifai chochote katika ulimwengu tutakufa sisi. Na tutakapokufa huendi kupata mkao wako kule kaburini kule tukifufuliwa. Hupati mkao wako takuwa ni kitu kimoja kikubwa, amali yako. Ndio itakao kukusaidia. Usipindwe na mtu, wala usipindwe na watu. Ukafuata mambo ambayo wewe huyajui, wala huna habari za asili ya mambo hayo. Mikao. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani itabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bikharijina minan nar Asema kumbukeni siku ambayo wale waliofuatwa kwenye maovu watakapokuwakimbia wale waliowafuata Minal ladhina tabau kuwakimbia wale wafuasi wao waliowafuata kwa batili na upotevu Warau al-adhaba na wakati huo watakuwa washiona adhabu Wataqatta'at bihimul asbab Zile sababu za mafungamano yao zitakuwa zimekatika. Hapo wakala alladhina tabau wale waliowafuata watu kwenye upotevu watakuja sema lau anna lana karatan isiwe tunaweza kuregea duniani fanatabarraa minhum tukaenda tukawapinga hawa tukawaepuka tukawakengeuka kama tabarrau minna kama walivyotuepuka leo kadhalika vivyo hivyo
yurihimullahu, Mwenyezi Mungu anawaonyesha wao amalahu, maamali zao, hasarati na alehim, zikiwa majuto juu yao, wama hum bikharijina minan nar, na hawakuwa wao mwenye kutoka motoni kwa dharia, kwa udhuru, kwa pretext, kwa bahana ya kwamba sisi tuliwaanda mahala, wala kelele zao, rabbana haulai adhalluna faatihimul adhaba dhifeni, mola wetu, watu watasema hawa wakubwa wetu ndio walotupoteza hawa, waadhibu mara mbili ya unavyotuadhibu sisi. Mwenyezi Mungu asema likulli dhifun, walakin Mwenyezi Mungu atawaambia kula mmoja ana ya zaidi, zaidi iko, wewe una zaidi, na hao wengine unaowatakia wapate zaidi wanayo hiyo zaidi, walakin la taalamun, lakini hamjui. Usiwe na msimamo ambao sababu ya kusimama msimamo huo wewe ni watu fulani. Simama msimamo ambao sababu ya wewe kusimama msimamo huo ni Mungu amesema na Mtume amesema na haki imethubutu. Pata dalili kwanza, kisha uunde msimamo. Usishike msimamo kwanza, kisha ukatafuta sababu za upuzi upuzi, ukawa wazitajataja. No. Mwenyezi Mungu atufunza katika Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minin. Fa'lam, kwanza jua, al-ilmu awwalan, kujua kwatakwa kuje kwanza, la ilaha illa huwa, uwe na i'tiqadi baada ya kujua. Baada kuwa na itikadi, ufanye amal, wastaghfir li dhambika, ufanye amali ya kujitafutia msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Walil mu'minin, na uwaite waumini na waumini wenzako wasimame ulivyosimama wewe baada ya kujua na kufanya vizuri, uwaite na wengine. Hivi ndivyo tulivyopangiwa dini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadhari, hadhari na kujishikamanisha na uwapendao, ukajishikamanisha na wao kwa sababu ya mazangatiwa fulani yasiyokuwa ni Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik asema kulluna radun wa mardudun illa sahiba hadha alqabr, sote twaweza kumwambia mtu sivyo, na sote tunaweza kuambiwa sivyo, illa sahiba hadha alqabri, illa mwenye kaburi hii, yani Mtume akisema manoyo Madina, illa mwenye kaburi hii haambiwi sivyo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Usijifanye mpesi ukaona gengi fulani lazima lisimame, mkao fulani lazima usimame, mkao mwema ni wa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala inna hizballahi humul muflihuna, mkao wa Mungu ndio wenye kunali saada. Jitafutie saada, usidanganywe na yoyote na wowote watakao kukustahwidhi, kukuhaimin, kukuprivel, kukukalia juu ili wewe uwe huna pumzi. Mimi ingeyawata haya, lakini kina fulani wajua, watakuwa maneno hayo, maneno ya huko ni makali zaidi kuliko maneno ya hapa ya ikhwatal iman. Al-azimatu war-ruhsa, azima na ruhsa. Al-azimatu inda al-usuliyina, azima kwa wanavioni wa usuli al-fiqhi.
hiya mash shuria, ni yale mambo yaliyowekwa katika sharia, minal ahkamil kulliya, kwa hukumu, kwa katika hukumu za watu wote, ibtidaan, zikawekwa tangu mwanzo, maneno mambo ni haya. Tumewekewa ya kwamba tuswali, na tuswali asubuhi raka mbili, adhuhuri raka nne, alasiri raka nne, magharibi mtatu, isha nne. Hii ni azima, mambo haya yamewekwa kuwekewa watu wote waandame, huitwa nini? Azima. Ruhusa ni yale yenye kutokea kwa matokeo ya dharura, kwa matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa mfano, tumewekewa tuswali kwa jamaa msikitini pamoja. Hii ni azima. Al-azima tu an nusalli ya fil masajidi jamaatan, ni azima hii. Wa rukhsa tu an takuna maridha, rukhsa ni uwe ni mgonjwa, kwa sababu ugonjwa huendi, huwezi kwenda msikitini. Na ugonjwa maswahaba hawakujali, ingawa walikuwa karibu na msikiti wao, lakini umepokewa na swahaba mmoja akisifu, akistaja walivyokuwa wakisema, raaituna wa inna rajula la yatahada baina rajuleni liyahdhura salata aljamaa. Tumejiona sisi wakati wetu na Mtume kwamba mtu alikuwa akiegemea watu wawili wenye kumbeba na kumshikiliza ili apate kuhudhuria swala ya jamaa. Dharura yake ni sharti iwe wewe huwezi kuinuka kitandani. La, kuna hatari. Wanavyoni wengine wamekwenda mpaka wakasema ya kwamba hata ikiwa wewe una mtu yuwa kudai, hata kwenda kukuwaziri na kupigie makelele na nawe chakumpa huna, na pengine nawe roho yako istahamili, utajibu, utasukumana ukasema sina haja ya bala, madamu mimi chakulipa sijapata, na huyu bwana nikenda msikitini tutakutana sende. Pia wanavyoni hiyo huitwa ruhusa. Uko safarini, uko safarini, umeruhusiwa kupunguza swala, hukupata maji, azima kutawadha, lakini ruhusa ni kutayamam ikiwa hukupata maji. Haya mambo yataka yafahamike kwamba katika sharia kuna azaimun wa ruhusa, kuna azima na ruhusa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikum biruhasillahi allati rakhasa lakum biha, jilazimisheni na kutukua ruhusa za Mwenyezi Mungu alizowapa. Mtume alihimiza mtu akiwa safarini asiswali swala ya mjini kamili. Usije ukajiona wewe kwamba wewe ni mcha Mungu mno, kwamba alasiri mtarudi, sina haja kuswalia dhuhuri na alasiri, sina haja kupunguza mimi, mimi nitaswali raka nne dhuhuri. Usifikiri hivyo ndio umefanya wema. Wema kamili kwa safarini kupunguza, kwa sababu Mwenyezi Mungu si mpuzi aliyekupa wewe hiyo ruhusa ya kupunguza. Na wala huyu umefanya kasoro kama wanavyodhani baadhi ya watu. Mara nyingi mimi huwa niko safarini pamoja na wanavyoni walinganizi wa dini, wao kama mimi. Basi ukiswali ya dhuhuri ukaswali na alasiri, wengine ukwambia lakini ya nini watu kwa hapa hapa? Bwana si mambo watu kwa hapa hapa bwana.
In ruhusa za Mungu zimetolewa. Kwa hivyo yataka kuyajua haya. Jambo la zaidi sana kwenye mambo haya ni kule kwamba ilitokea wakati mmoja mtume akaswali adhuhuri na alasiri bila ya udhuru, bila ya maradhi, bila ya safari. Siku hii moja Ibn Abbas akaulizwa, mbona mtume alifanya vile siku ile? Akasema Ibn Abbas, ili asiwawekee uzito ummati wake, pengine kutatokea jambo mtu awe hana budi. Mafumu? Kwa mfano, uje wewe muwe mumelazimishwa, una mazungumzo fulani ya kuokoa umma, una mazungumzo ambayo hakuna budi lazima muhudhurie, na mkitohudhuria mtakuwa mmepotezea watu wenu nafasi fulani. Usiseme kama mimi wakati huo takuwa ni alasiri siwezi kuja. Una ruhusa, waweza siku hiyo moja kwa matokeo ukaswali adhuhuru, ukaswali na alasiri kabisa hapo, lakini hutopunguza, utaswali kamili kamili adhuhuri na alasiri. Nikikupata jambo la swala na wewe bado hujamaliza, utakuwa ushaswali, lakini kwa matokeo haifai kuifanya hiyo ndio ndia ya dini utakao kuifuata. Litakuna kanuna na aman, ili yawe hayo ya azima ni kanuni zenye kuwaenea ni kulli mukallafina, mukallafina wote wenye kukalifishwa wote, fi jamii ahwali, kwenye hali zote, kaswalati wa zakati wal haji, kama swala na zaka na hija, wasairi shaairi lislam, na tambuzi nyingine zilizobaki katika Uislamu. Wahia nazo imma wajiba, mambo ya wajibu, au manduba, au mambo yaliyopendekezwa, au haramun, au makruha, au makruhi, au mubaha, au mambo ya halali. Wayadkhulu tahta lazima, na huingia kwenye hili jambo lazima, ma mambo ambayo da'atil maslahatu lama, maslaha ya watu wote yameita, ila tashrihi kuyaweka, min awali al-amri, tangu mwanzo ni azima. Kalbei kama kuuziana, hatuna namna ila tuuziane. Walijara na kuajirishana, hatuna namna ila tuajirishana. Manake nyumba ku, si watu wote wanaweza kununua nyumba, wengine lazima waajiri kila mwezi walipi. Kuna wale watakao kuweza kununua, ni albei yao, ni uzia nyumba yako. Walmudharaba, na biashara ya kusafirishana. Mudharaba maana yake ni biashara ya kusafirishana, na mudharaba maana yake ni ushirikiano kati ya pande mbili, upande wenye kutoa mapesa kufanywa biashara na upande wenye kuzifanyia biashara zile pesa. Siku hizi mudharaba mwingi hufanywa na mabenki, hasa mabenki ya Kiislamu au windows in Islam, in these conventional banks, windows ambazo zimepigiwa kelele na Waislamu pia, badala ya kupigiwa kelele na Wakristo au makafiri. Hizi Islamic windows katika conventional banks, Wakristo wamepiga kelele ya kwamba hawa Waislamu mabaya hawa, hata katika mambo ya mabenki wameleta yao, wataka wawe na institution zao za kifedha. Hawa mwisho watataka na serikali yao hawa.
na wakatia fitina kwa serikali. Serikali ikasema kwamba watatuangalie katika hizi windows wataka nini. Central Bank ikaingilia kataka kujua what is on, kwaendelea nini kwenye mambo haya, mtafanyaje. Kukaja watu kutoka Kenya waliokuwa wakiishi kule Arabuni, Dubai na wapi, Qatar, wakaja wakazungumza na Central Bank here in Kenya, wakawaeleza sistimu hii ni kadhaa. Maneno yakafika kwa Kimunya, aliyekuwa waziri wa fedha hapa Kenya, akaelezwa ile habari. System ya Islamic banking ilikuwa ni siku karibu na budget ya mwaka wa 2005. Kimunya katika speech yake ya budget akatia neno la kwamba it is time now we tried the Islamic system of banking. Leo benki nyingi zinazo Islamic window. Kenya Commercial Bank imeanza juzi juzi, walianza wakafeli, wakaanza wameanza tena. Barclays Bank wanayo, Chase Bank wanayo, National Bank of Kenya wanayo, na zimekuwa karibu sasa benki zote hazina namna ila ziweke Islamic banking. Kenya ignored the kelelez of Christians. Na lakini kuna Waislamu na hawajui mambo yale yako vipi, wala yaendaje, wala katika sharia yana hukumu gani. Kupiga kelele tu, bana, hizi ni hila, njama, wataka kutulisha riba. Jamani, keti chini kwanza, sikiliza. Waulize wenye kuhusika yafanywaje mambo haya mpaka yakawa ni halali. Na huko huko ha mambo ni mapya, makosa yatokea kwenye hizo hizo benki za Kiislamu, kwenye hizo hizo Islamic windows, makosa bado yatokea, lakini wanajaribu kufikiria msimamo wa kisawasawa. Kumewekwa na wanavioni. Sasa makosa siku zote yatakuwa ni yetu sisi Waislamu, kwa sababu sisi tukipata nafasi hatuitwai tukaoonyesha Uislamu wetu, twapiga kelele, twatukanana, hatuitwai ile nafasi. Kwa nini nyinyi msikie maadui yenu hulipinga jambo, na nyinyi pia mtoke kwa nguvu zenu nanyi mulipinge? Amini baba. Kalbai'i kama biashara, walijara na kuajirishana, walmudharaba na biashara ya kusafirishana, walqiswasu na kiswasu. Wala tutlaku ala lazimati adatan, wala kitu hakiambiwi hiki kitu cha azima, ila inda wujudi rukhsatin, ila wakati wa kupatikana rukhsa, fi mukabiliha mkabala wa hiyo azima. Yendapo siku hizi katika haya mabenki ya Kiislamu, ni wale wasimamizi wa banki hutoa product fulani, wakasema sisi twataka kuiuza kwa customers wetu product hii, wakawapa wale ulamaa waliowatagua. Sasa kukiwa kumetaguliwa ulamai ambao kwamba majina tu lakini si ulama, zile product zaweza kupita na zikawa si za kupita. Manake kwaweza kuwa kuna kitu kidogo tu Uislamu haukubaliani nacho, au Uislamu haukusema wazi kwamba kitu hiki hakifai. Nitawapa mfano mmoja. Kwenye sittings fulani za banki fulani hapa Kenya, walitoa product ya kwamba
twataka sisi kuwanunulia customers wetu majumba au magari. Kwa msimamo wa partnership ambayo kwamba tutakuwa tukiita partnership ya kupunguziana au ya kupungua, bank itatoa kwa mfano 80% of the price of the property. Nyumba kwa mfano ni milioni 10, banki itatoa milioni 8, right? Yule mwenye kutaka ile nyumba alizonazo milioni 2 atatoa kwa mpango kwamba yeye yuwashirikiana kuinunua ile nyumba. Sasa ile nyumba kula wakati fulani ule mwenye customer atakuwa yuwatoa naye pesa fulani. Kula akitoa pesa fulani, ile 80% ya benki hupungua na ile 20% ya ule customer huzidi. Huitwa almusharakatul mutanaqisa, kwa kizungu diminishing partnership. Ikaenda ikaenda mpaka akamaliza msimamo. Sasa kuna wale wanaokusema ukishakumaliza basi nyumba ni yako. Ukishakumaliza nyumba ni yako, haya, hii nyumba ina na insurance, nani atainsure hii nyumba? Wengine wasema la, insurance ataifanya ni yule mwenye, yule customer, kwa sababu ndiye beneficiary. Ah, si twashirikiana, nyumba yangu na ni yako, mbona sasa huyu atakuwa ni mwenye kuifanyia insurance? Na insurance ni gani? Ni hii conventional one? Eh, hapana, hii haifai. Itakuwa imeingia haramu kwenye muamala wa Kiislamu ambao hataki haramu. Sasa hii ndio kazi ya wale mashehe. Kisha ikiwa kuna hii musharaka, hii diminishing musharaka, itakuwa na vile vile hu mwenye kukaa katika hii nyumba kila mwisho wa mwezi alipe kodi kuilipa benki. Mbona huilipa benki na nyumba yetu pamoja? Na hii swafka, transaction ya kuajiri vile vile itakuwa transaction nyingine, ya kushirikiana kununua ni nyingine. Na katika sharia ya Kiislamu haifai two transactions in one transaction. Tutapita wapi? Hii ndio kazi ya wale ulama walioko ndani ya mabenki, uswahihisha na kurakibisha makosa ambayo yaweza kutokea. Sasa wewe kama Muislamu wa hapa kwetu, yakitokea kama hayo, yataka uyafahamu, na yakikutia dhiki uwaulize wenye kuhusika. Kelele nyingi zimetupoteza, tumekuwa tupigizana kelele, tuatukanana, tuambizana, na saa nyingine mwanadamu huenda akamzidi mbwa. Manake kuna hawa mbwa wa kulea hawa, wakiambiwa hapa usilulume, usibweke hapa, habweki. Lakini sisi hujiatilia huru tu, afadhali wale ule mbadu alikuja msikitini akakojo, hajui maskini. Maswahaba wakampigia kelele na Mtume kama ngoja mwateni amalize mikojo yake. Kisha kumaliza, Mtume akasema leteni ndoo ya maji, kaletwa katia, kisha akamwita, akumwata, akamwambia bwana, hapa si mahali pa kukojoa, hapa mahali pa ibada. Toka kwa wapi wewe? Eh? Sasa na hawa wenye kelele yataka wajitem. Najua mimi naweza kuzungumza habari hii, na yajua haya. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula. Yataka watu wajikite hapo. Insha Allahu taala tutakuja kuzungumza habari ya ruksa kesho na mengine yenye kuhusiana nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe msimamo mwema.
atutangamanishe na wema, atupe na husnul khatima inda almauti, ya muqallib alqulub, thabbit qulubana ala alislam. Allahumma akribna binur alfam, wa akhrijna min dhulumati alwahm. Allahumma aftah lana abwaba ulumika, wa yassir alayna min khazaini rahmatika, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam.